Wahudumu wa afya katika kaunti ya Embu waliandamana kulalamika kuhusu hali mazingira duni ya wafanyakazi kwenye hospitali kuu ya Embu. Wahudumu hao walilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kupuuzilia mbali kilio na malalamisho yao yakiwemo kutolipwa kwa malimbikizi yao ya mshahara, uhaba wa wafanyakazi na vifaa vya matibabu. Maandamano hayo, mtazamaji, yameingia wiki yake ya pili. Wafanyikazi hao wakiongozwa na katibu wa tawi la Embu la chama cha kitaifa cha uongozi Machari ya Kanderi walifululiza hadi ofisi za kaunti wakishinikiza matakwa yao yashughulikiwe, la sivyo wataendelea na mgomo wao. We are continuing with our strike. Our demand for that departed deduction payment have not been done up to date. It's about 3 months or 4 months. These people have not remitted whatever they have cut in our pay. Walilaumu bunge la kaunti hiyo kwa kupunguza bajeti ya hospitali kuu ya Embu kutoka shilingi milioni 234 mwaka jana hadi milioni 84 mwaka huu. Hatuna staffs wa kutosha. Hatuna medical supplies ya kutosha. Na hiyo kwanza tumeambiwa Simba yeye mwenyewe ni yeye chairman wa budget and appropriation committee. Kwa hivyo yeye ni yeye amekata budget ya health services in Embu County. Hata hivyo walisema kuwa juhudi za kutaka malalamisho yao shughulikiwe zimegonga mwamba. Tukikuja hapa kidogo yeye tunaambiwa yuko Nairobi.